Amsha Afya. Kansa inapenda ubaridi. Yaani ukiwa hauko active, umekaa mwili umefubaa, unasikia baridi, hufanyi mazoezi, ndio kansa inapenda hivyo. Kansa inapenda mwili ambao hauna oksijeni ya kutosha. Oksijeni ikiwa ndogo, ina maana kwamba kama hufanyi mazoezi, unajua ukifanya mazoezi unavuta hewa kwa wingi. Kama hufanyi mazoezi, hata kama ni mgonjwa, jitahidi kufanya deep breathing. Kama hufanyi pia, ni kwamba mwili unakuwa na oksijeni kidogo. Okay. Kwa hiyo sasa ndio kaelewa, haya ndio mambo ambayo kansa ina flourish. Na kansa inakufa kwa nini? Sasa ndio nikaja sasa kuona hizi shuhuda, hivi vyakula, kwa sababu mwanzo nilikuwa sijaelewa. Ndio nikaona hivi vyakula. Vyakula vikubwa ambavyo vinafanya cancer cells zinasinyaa ni vyakula ambavyo havikupikwa, raw foods. Kwa mfano, mboga za majani ya kijani kibichi hivyo. Ukizitengeneza, ukatengeneza juisi yake, ni kwamba ile juisi, ile chlorophyll iliyoko kwenye majani ya kijani, unaifanya inaingia kwenye system yako ya mkondo wa damu. Kwa hiyo unaongeza oxygen kwa wingi kwenye mwili wako, ambayo unaenda kupambana na kansa. Kuna vile mboga za majani, kwa mfano beetroot, mchanganyiko mwingine ametoa shuhuda, yeye amepona kwa beetroot, mchanganyiko wa beetroot, karoti, limao na apple. Anakuwa anakichanganya pamoja na kuwa kama juisi au anakuwa anatengeneza juisi. Juisi. Wote ambao nimewaona wameongelea masuala ya juisi. Kasema kwa hiyo juisi mojawapo, aina mojawapo ni hiyo ya mboga za majani ya kijani, mchanganyiko sawa, nikaweka. Nikaja huyu mwingine shuhuda wake sasa anatoa hizo za beetroot. Wenyewe wanaita miracle drink. Haya, nikaweka hiyo ya pili. Mwingine anaeleza cabbage, family ya cabbage. Cabbage nyekundu, cabbage nyeupe, broccoli. Yote hiyo uchanganye utengeneze juisi. Hiyo nayo. Mwingine anasema yeye ametumia juisi ya karoti tu, amepona. Mwingine turmeric ya unga natengeneza na kunywa kama chai, au turmeric ya maji na yenyewe. Kwa hiyo nikapata hizi shuhuda zote hizi. Kasema sasa hawa waliotoa shuhuda kwenye YouTube hawatasema uongo. Lazima watakuwa wamesema kweli. Sasa baada ya kusikia shuhuda za watu mbalimbali kupitia kwenye mtandao wa YouTube, wewe uliamua kuchukua hatua gani? Na mimi niliamua kufuata hizo shuhuda. Sawa. Niliamua kufuata hizo shuhuda, na ukumbuke nilipotoka India nilikuja na dawa, sanduku limejaa dawa. Nikawa najiuliza hizi dawa nitakunywa mpaka lini? Na bado nilikuwa naamini Mungu ameniponya niendelee kuishi. Kwa hiyo baada ya hizi dawa inakuwaje? Maana wanasema kwamba mwili ambao umeshatingishwa na kansa, hata kama umekwambia umepona, ni rahisi kansa kujirudia. Unaona? Hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu. Kwa hiyo nikasema kama hawa wamekunywa hivi, si ni vyakula? Yote hivi ni vyakula. Mwingine amepona kwa malimao tu. Malimao anatengeneza malimao ya moto. Asubuhi malimao ya moto, jioni malimao ya moto. Juice ya malimao ya moto. Na mimi nitapambana na hawa. Kwa hiyo na mimi nikafanya kama sasa nafanya experiment. Tunanunua, tukawa sasa hapa nyumbani mfumo wa vyakula vyangu sasa ukabadilishwa kabisa. Watapika wengine chakula chao na mimi naandaliwa chakula changu. Chakula changu kikubwa ni hizi juices. Naamka asubuhi kitu cha kwanza, na mpaka sasa hivi kitu cha kwanza nakunywa juisi yangu ya limao la moto. Limao zima na likatakata, kama limeiva au limekaribia kuiva na likatakata na ngozi yake na maganda yake. Na liweka kwenye blender, nachukua maji ya moto ambayo nimechemsha pia, naweka
na asali na blend. Pamoja na mbegu zake au mbegu unatoa? Kila kitu. Hadi na mbegu? Mpaka na mbegu. Na blend zote na mbegu. Linatoka liko lizito hivi. Nakaa na kunywa, najaza kwenye magi yangu. Unachuja au unakunywa kwa jina? Wala sichuji. Yaani sichuji kwa sababu mwisho wa siku najua bado hayo mafibers roughage inahitajika mwilini. Kwa hiyo nakunywa hilo. Kwa hiyo ni kama ni limao zima lote. Limao zima lote na lila. Ni form of juice. Nikisha linywa hilo nakaa kama saa moja na kunywa juisi nyingine. Kama ni juisi ya mboga za kijani, si unaona hapo nje nimepanda sasa hivi. Ilibidi tung'oe maua yote. Tukatengeneza bustani ya mboga kwa sababu mboga za kijani unahitaji ujue zimetoka kwenye sosi gani. Maanake wengine huna hakika na maji yaliyomwagiwa. Kwa hiyo hapa dawa kama haijakaa siku 7 mtu kashavuna na kuletea, kwa mboga inaweza kuwa na madawa. Kwa hiyo tukawa tunapanda hapa mboga za juisi yangu. Kwa hiyo baada ya saa moja hiyo takunywa juisi au ni ya kijani au ni hii nyekundu. Hii yenye mchanganyiko wa beetroot. Maanake ukifanya ya beetroot, karoti, limao na apple bado ni nyekundu. Itakuwa rangi nyekundu. Alafu nakunywa baada ya saa moja hivi. Nikisha kunywa hiyo tena nakaa baada ya saa moja na nusu nakunywa nyingine. Mchana nakula kaugali kidogo, kaugali kaulezi na mhogo. Ndio ugali wangu. Alafu baadaye hapo katikati nitaendelea nazo hizo juisi tena mpaka jioni, labda nitakula magimbi au viazi lishe au ndizi ya kupika na mboga za majani kwa wingi. Nyama nyekundu nimeacha kwa sababu na zenyewe kwa sababu ya hizi acid. Lakini nyama ya kuku na samaki, dagaa natumia. Kwa hiyo hii mboga ya hii juisi ya mboga ni mboga aina gani ambazo unazozitumia? Zote. Zote za kijani. Aina 3-4 pamoja unasaga. Sawa. Naweza kuchanganya aina 3-4 au aina moja. Lakini mboga zote za kijani natumia. Na kwenye huu mlo wa kawaida ambao unasema unakula ugali wa ulezi na mhogo. Mboga zinakuwa aina gani? Za majani? Mboga za majani, maharage, jamii ya maharage yote natumia. Na vipi matumizi ya chumvi na mafuta? Matumizi ya chumvi natumia chumvi kidogo kwa sababu nyuma pia nilikuwa na high blood pressure, kwa hiyo nilishazoea kutumia chumvi kidogo. Mafuta natumia mafuta ya olive oil. Ndio natumia sana kwa vyakula vyangu. Na mafuta ya nazi pia. Na nazi yenyewe, maanake hata nazi ni nzuri sana kwa kansa. Mafuta ya nazi haya wanayo ambayo hayapikwa kwenye moto. Nayo ni mazuri sana. Unakunywa vijiko, nilikuwa nakunywa vijiko 3 asubuhi vikubwa vya chakula na vijiko 3 jioni vya chakula. Ndio. Kwa hiyo sasa nimeendelea hivyo. Baada ya kuanza kutumia hivi vyakula watu wakashangaa. Ghafla nimesimama, ghafla natembea, ghafla hali yangu imekuwa nafuu. Kwa hiyo watu wakaanza kuniuliza, jamani imekuaje? Unatumia nini? Kwa sababu ile rate ya change ilikuwa so fast. Ikawa so fast. Of course niliendelea na dawa za hospitali. Maanake nilizokuja nazo nimeenda nazo mpaka nimezimaliza. Na nikarudi kwenda kucheki baada ya 3 months wakaniambia naendelea vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo sikurudi tena kucheki India. Nimekuwa na cheki hapa. Na faili Muhimbili, nina faili Ocean Road. Na after 6 months naenda kucheki, wananiambia naendelea vizuri. Lakini kusema kweli mimi naamini vyakula hivi ninavyovitumia vimenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya kuendelea vizuri ndio watu wakaanza kuniuliza. Watu wanakuja, jamani umekuaje? Watu wanafanya reference, wengine wagonjwa wanakuja hapa, ndugu za wagonjwa wanakuja na waeleza
Wengine wananipigia simu, maana marafiki wanapa, jamani mwambieni Christina yeye amesimama upesi. Kwa hiyo nikaanza kuwa reference point sasa. Na nilipokuwa reference point kwa watu na kuambia wewe ushuhuda, na nikiwaambia tumia kwa uaminifu. Yaani uanze kutumia, acha hizi sukari na wanga, alafu tumia hivi vyakula kwa uaminifu. Na namwambia katika wiki 3-4 utaiona tofauti. Kweli watu wameona tofauti. Naweza kutoa ushuhuda. Jirani yangu hii nyumba hapo, yeye alikuwa na kansa ya koo. Wamehangaika mpaka wakaja amepimwa Muhimbili, akapelekwa Murongazira, wakamrifaa South Africa, kule wakakuta na kansa ya koo. Akaanza kutibiwa kule, lakini bahati mbaya kifedha ikawa shida. Akarudi hapa tukampa huo ushauri wa hivi vyakula. Yaani hutaamini sasa hivi ile kijana alishapona, amesimama yuko Mbeya kwenye biashara zake. Na hapa si wapi kutoboa hapa, kishimo kile akaja akaenda. Siku moja amekuja hapa na muuliza, wewe ulienda lini South Africa? Akasema wala sikwenda South Africa mama, nimeenda CBRT hapa. Ndio wamekitoa hiki hapa, pameziba, amerudi kupumulia pua na mdomo. Maana kumbe kansa ya koo kiziba hapa huwezi kupumulia pua na mdomo, na unashindwa kuongea, na alikuwa anaongea kwa kuandika. Karudi kasimama, kaendelea vizuri. Kuna rafiki yangu mwingine, yeye alikuwa ameambiwa muda mfupi wa kuishi, lakini ameendelea kutumia hizi, zimeprolong her life. Nina shuhuda nyingi ambazo nimeona watu wanaendelea kuprolong their lives kama mimi ambavyo sasa huu mwaka wa 5. Si nimeprolong my life. Kwa hiyo kusema kweli mimi nashuhudia kwamba tukibadilisha mfumo wa vyakula, hata kwa watu wazima kama nyinyi, kubadilisha mfumo wa vyakula badala ya kujikita na haya masukari, tukaangalia tunaweza tukaacha kula sukari, lakini kwa sababu ya mazoea unajua siwezi kuacha sukari. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena. Amsha Afya. Nini wito wako kwa watazamaji? Jamani, yani nawaomba watazamaji, hii shuhuda, walio na wagonjwa wa kansa kwanza wasikate tamaa. Ukweli ni kwamba mgonjwa wa kansa anaweza akapona kansa na akaendelea kuishi, akaendelea kutoa mchango wake kwa taifa lake, kwa familia yake. Kwa hiyo kitu cha maana ni kujaribu kuelewa kansa, hizi seli za kansa zinapenda kitu gani, zinanawiri kwenye mwili wetu kwa sababu ya vitu gani vilivyoko kwenye mwili wetu, na tuviache hivyo vitu kusudi tuvinyime kukua. Tule vile vyakula ambavyo vinaviua. Kweli kabisa wataishi, watatoa mchango wao kwenye familia zao, kwenye taifa lao. Halafu kitu kingine ni hii stress. Unajua watu tuna maisha ya stress. Watu tunabeba matatizo, kumbe wala huhitaji kubeba matatizo ya mtu mwingine. Mama anabeba matatizo ya familia, mama anabeba matatizo ya mume, hivi watoto, nini yote yanakuwa kwake. Stress. Tuachane na stress. Au kazi kupita kiasi. Unafanya kazi kupita kiasi. Kumbe hata Mungu alituambia tufanye kazi siku 6, siku ya 7 upumzike. Alikuwa na maana kwamba ufanye kazi pia mwili upumzike. Ametupatia mchana tufanye kazi, usiku ulale. Sasa wengine tunafanya kazi mchana, tunafanya kazi usiku. Unalala saa ngapi? Stress. Tuache stress. Stress ni mojawapo ya vitu vinavyofanya miili inapoteza ile kinga. Halafu matokeo yake ndio na kansa zinakuja na maradhi mengine. Kitu kingine kikubwa ni kusamehe. Unajua hizi stress pia zinaongezeka unapokuwa na moyo wa kusamehe. Umebeba mizigo, uligombana sijui na nani, kwenye mafamilia, sijui huko makazini, sijui nini, marafiki, ili mradi vitu havikuenda ulivyotaka. Sasa ile na yenyewe unabaki na manunguniko, unajua? Kumbe ukisamehe
Unajiponya mwenyewe. Unajiponya mwenyewe. Unalala usiku kucha mpaka asubuhi. Aliyekukera shauri zake. Yaani uwe na moyo wa kusamehe. Yaani hicho ndicho kitu ambacho ningewaomba watu na sisi wote wazima kwa wagonjwa. Yaani ukishafika that level ya kwamba kuna Mungu wako mponyaji, ukawa na hiyo imani. Na mimi imani imenichangia sana. Imani imechangia sana kwa sababu najua Yesu wangu ni mponyaji na anatuponya kupitia kwa madaktari, kupitia kwa vyakula, hata mahusiano tunayokuwa na wenzetu, mahusiano na familia, mahusiano na marafiki, uko relaxed. Unaona? Wanasema mahusiano mema ni dawa. Kabisa. Na ni kweli kabisa. Mahusiano mema ni dawa. Lakini ukishakuwa na stress unakimbizana na stress. Sasa matunda ambayo yana concentration kubwa ya vitamini B17, pamoja na kwamba wanasema mbegu za hayo matunda ni apple, pears, peach au apricot na berries. Hizi berries mbalimbali zipo, blackberries, blueberries, cranberries, strawberries, vyote hivyo. Lakini ukikuta yale matunda mbegu yake ni vidogo sana. Sasa mimi nilichofanya ni kwamba niliyatumia yale matunda kwa ujumla wake. Na hiyo nikawa natengeneza na nafanya juice. Na kwenye hii juice ya vyakula vingine nimekuwa naongezea sasa humo kwa mfano hii juice ya beetroot. Juice ya beetroot pamoja na kwamba ina vile vitu vinne, components zile 4. Limao, carrot, apple na beetroot. Ninaiboresha zaidi. Hiyo naiongezea vitunguu saumu. Hiyo naiongezea chia seeds. Hiyo naiongezea bizari mbichi. Hiyo naiongezea tangawizi. Na saa nyingine hata hizi berries pamoja na matunda damu. Matunda damu na yenyewe vimbegu vyake vina concentration kubwa ya B17. Kwa hiyo ukiangalia sasa ni nzito, yani imechukua vitu vingi zaidi. Ndio maana nikinywa hiyo naweza kushinda unakuwa umeshiba. Na kwa nimeshiba. Kitu kingine ni mhogo. Mhogo ni chakula kimoja ambacho chenyewe kina viini vinavyoua kansa. Kwa hiyo ni vizuri kwa wagonjwa na wanaouguza kuelewa kwamba mhogo ni chakula kimoja wapo kizuri kwa wale wagonjwa. Isipokuwa wanashauri kama utakula mhogo wa kupika, wakati unapoupika uchemshe sufuria likiwa wazi. Usifunike. Mpaka ule mhogo utakapoiva. Unaweza ukauunga na nazi, kaula. Ni chakula kimoja kizuri. Ila siku unayokula huo mhogo, juisi zako siweke tangawizi. Wanasema tangawizi na mhogo haviendani sawa sawa. Na vipi wale wanaokula ugali wa muhogo au muhogo kukaanga? Ni vizuri ukajaribu kupunguza hivi vitu vya kukaanga. Kama mimi nimepunguza sana vitu vya kukaanga. Ni vizuri ukala vitu vya mchemsho badala ya kukaanga. Unadondoshia mafuta yako kidogo, unachemsha, basi vya kukaanga kusema kweli sio vizuri sana. Kwa sababu hayo mafuta yanaweza kuleta shida baadaye. Sawa. Na hasa hivi vyakula ambavyo unga umekuwa processed, kwa mfano mandazi. Unajua watu tunapenda sana mandazi. Na mandazi unga wa ngano mweupe ni process sio mzuri. Kwa hiyo ni vizuri ukaavoid hivi vya kukaanga. Unajua mandazi watu wengi tumeyazoea mandazi, chapati tunapenda. Kwa hiyo vyakula vyangu mimi ukivikuta hapo unashangaa. Ila kumbe ndo vyenyewe sasa. Ndio vyenyewe sasa. Kwa hiyo pia ningewa encourage hata wasikilizaji wengine na watazamaji wengine wakaangalia hivi vitu vyote, wakaviongezea, wakaviboresha, ambayo inasaidia. Inasaidia sana. Alafu pia kutokana na hii kuwasaidia watu, maanake wakati ule ninavyoumwa nilimwahidi Mungu. Nimwambia Mungu, naomba uniponyeshe. Unipe nafasi nyingine ya pili na nitakufanyia kazi. Mojawapo ni hii ya kutoa ushauri kwa wagonjwa na kwa wanaouguza
kusudi waweze kujua na wao waweze kusaidia ndugu zao wapone na wale wagonjwa wengine wapone. Kwa hiyo muwapatie namba zangu za simu ambazo ni 0753177140. Hiyo simu ina WhatsApp pia. Wanaweza wakanipata kwa kama wana maswali mengine zaidi kusudi waweze na wao kunufaika na haya maelezo. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa watazamaji, jamani, kansa tunapona. Kansa hata ikiwa stage 4, mimi ya kwangu ilikuwa stage 4. Madaktari pale Aga Khan siku hiyo nimefika, yule daktari aliyenipima manake yuko so disappointed kuona mgonjwa unaenda dakika ya mwisho, na mimi nashangaa. Lakini Mungu wangu alivyokuwa wa ajabu, si huyo akaniponyesha kweli. Huyo akaniponyesha, niko hapa. Na mwaka wa 5 sasa tangu nimetibiwa kansa, huu mwaka wa 5. Na acknowledge kwamba Mungu aliye hai alinishika mkono akanivusha kupitia kwa matibabu niliyopata kwa madaktari wote, hizo hospitali zote nilizotembea. Maana wote walinishughulikia kusema kweli. Pale Aga Khan walinishughulikia, Muhimbili wamenishughulikia, huko ndio wamenishughulikia. Hapa nyumbani nilikuja, ndugu zangu wakanishughulikia, familia yangu wakanishughulikia, kila mtu alinizunguka. Maana nilikuwa mgonjwa, nilikuwa nalishwa, nilikuwa naoshwa, sijihudumii mwenyewe. Uelewe mgonjwa to that extent. Alafu leo nimesimama nafanya shughuli zangu. Kwa hiyo sifa na utukufu tunamrudishia Mungu, maana ndiye aliyeliwezesha hili. Na tujenge imani zetu jamani, hata watazamaji. Kila mwenye imani yake kwa Mungu wake ajenge imani. Yaani ndio jambo kubwa pia na waita. Asante sana Mama Warioba kwa ushuhuda ambao unatia moyo na kunenepesha mifupa. Basi mtazamaji, natumaini umeweza kusikia shuhuda hii. Kansa inatibika, saratani inatibika kwa kuzingatia tu ulaji ambao ni mzuri. Umesikia mengi ambayo ameyashauri, lakini pia kuhusiana na juisi za vitu vyetu hivi vya asili, mboga, matunda, ni muhimu kuvizingatia, maana vina mchango mkubwa sana katika kuimarisha kinga ya miili yetu. Na nipende tu pia kukumbusha kwamba kuna application ambayo inaitwa Amsha Afya Juice App. Hapo ukipakua hiyo application utaweza kujionea juisi za aina mbalimbali, na kati ya hizo nyingi zinaeleza namna gani hizo juisi zinaweza kutibu magonjwa. Kwa hiyo nenda kapakua hiyo application ya Amsha Afya Juice App uweze kufahamu hizo juisi na matibabu yake. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine tena kizuri kabisa. Endelea kutufuatilia Amsha Afya kwa manufaa yako na jamii yako. Amsha Afya.